huku. Tarika jina la Yesu toka. Hata kama umetumwa na nani? Mali sababu nyinyi wa nini? Mali sababu wa locust toka kwenda kabisa. Mali sababu wa locust I command you now. Kama munda wito, kama munda wito. Utaenda. Maloka simuzinye. Now please, if you like this video, go to my YouTube channel and subscribe. Thank you.